Tanzania kuna msemo mmoja unasema acha mvua inyeshe tuone panapovuja. Sasa kwa bahati mbaya sana, hii kauli tukiipeleka huko magharibi hatujaona tu panapovuja, ila kwa bahati mbaya sana tumeona matobo ya hao wa magharibi. Yani Rais Urusi bwana Vladimir Putin aliruhusu kabisa kutoanzisha hii operation, kuitangaza kuwa vita, kwa sababu alikuwa anahitaji kujua kwanza ni watu gani ambao wapo nyuma ya Rais Volodymyr Zelensky, kwa maana ya Ukraine kwa ujumla wake amefanikiwa kwa 100%. Alitaka kujua ni aina gani ya silaha ambazo Ukraine wanalinga nazo ambazo zimetoka kwa magharibi. Amelifanikisha hilo kwa 100%. Alitaka kujua nguvu na uwezo waliokuwa nao wafadhili hao wa magharibi, kama wataisupport Ukraine mpaka siku ngapi. Hilo nalo amefanikiwa kulifahamu kwa 100%. Alitaka kujua mgongano ambao utaibuka kati ya wanachama ambao wapo kwenye muungano wa NATO, G7, G20 pamoja na magharibi kwa ujumla wake, amefahamu kwa 100%. Alitaka kuwajua wanafiki ni wapi kati ya wale ambao walikuwa wanasema ni marafiki zake kabla ya operation ya Ukraine haijaanza, ambao wapo Ulaya Mashariki, Ulaya Magharibi, Ulaya ya Kati na duniani kwa ujumla, amefanikiwa kwa 100%. Lakini tatu, alitaka kuambia ulimwengu kwamba dunia bila Marekani na magharibi kwa ujumla wao inawezekana, na hili limefanikiwa kwa 100%. Na ndio maana mimi na wewe ndugu yangu sasa hivi tunaweza tukasimama kifua mbele, tukaielezea dunia, tukaifafanua dunia kwa undani zaidi, kwa sababu tunaelewa kinaga ubaga kile ambacho kinaendelea duniani. Jipige kifua popote pale ulipo kama unaungana na mimi juu ya kauli hizi ambazo nimezizungumza. Sasa badala ya tuone mvua au badala ya tuone panapovuja kwenye nyumba, bali tumeona matobo ya magharibi. Nini maana yangu? Wameanza kutoa mlio tena kwa mara nyingine tena. Pesa ya kununua silaha kwenda kule Kiev imeisha na inapelekwa taratibu. Ni mataifa manne tu kati ya 18 ambayo yamechangia fedha katika mpango wa upigaji risasi. Waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Watu wa Czech amezungumza maneno hayo. Nchi nne tu kati ya hizo ambazo zimetekeleza huo mpango. Plug imetangaza mnamo Februari kwamba imepata njia ya kupata makombora 800,000 ya mizinga kutoka kwa watengenezaji nje ya EU kwa ajili ya kusaidia kampeni ya kijeshi ya Ukraine dhidi ya Urusi. Mataifa mengine ya magharibi yalisema yatatoa hizo gharama. Waziri wa ulinzi jana amesema kwamba kumekuwa na changamoto za kifedha na vifaa kwa ajili ya kufanikisha mpango huo, akiwaambia waandishi wa habari kwamba fedha zimekuwa zikitirilika polepole sana. Hatuwezi kununua risasi kwa mkopo kwenda kule nchini Ukraine. Ikiwa baadhi ya nchi zimetia saini mkataba lakini bado hazijatuma fedha, hatuwezi kuendelea na ununuzi wa silaha. Ni wito kidogo kwa serikali hizo ambazo tayari zimetia saini hati kutuma fedha kwa ajili ya kuisaidia Ukraine. Canada, Denmark, Uholanzi na Ureno ndio wafadhili pekee ambao walikuwa wameshatimiza majukumu yao kulingana na taarifa iliyotolewa na hao watu wa Plug. Shehena za kwanza za silaha ambazo zimenunuliwa kwenda Ukraine zitaanza kupelekwa mapema mwezi Juni. Yani hao wa Faransa, hao wa Marekani, hao wa Uingereza waliidhinisha kwamba watapeleka pesa kwenye hiyo coalition ambayo walitengeneza, lakini wao ndio vinara, hawajapeleka hizo fedha, kwamba wameishiwa. Mnamo March 2024, viongozi wa jamhuri za Czech walisema wamepata ahadi za fedha ili kuweza kufidia gharama kamili ya makombora pamoja na mizinga kwenda kule nchini Ukraine. Lakini wapi? Wameishia patupu. Rais Petr Pavel alisema kwamba wanatarajia kupeleka hizo au kupata hizo fedha ndani ya wiki moja, na hiyo ilikuwa ni mwezi Machi, lakini sasa tupo mwezi wa tano, hamna lolote. Katikati ya mwezi April, waziri mkuu Petr Fiala alisema kwamba kiwango ambacho kimepatikana cha ufadhili kinatosha kununua silaha au risasi 500,000. Baadaye vyombo vya habari vya magharibi vikasema kwamba gharama ya mpango huo unatakiwa kuwa takribani kama dola bilioni 1.5. Maafisa wa jamhuri za Czech walisemekana wakasema kwamba kuna uwezekano wanaweza kununua kama risasi 700,000 fulani za ziada, ambapo jumla yake ilikuwa ni kama bilioni 7.3 kwa risasi milioni 1.5.
Pendekezo wa Jamhuri ya Czech lilinuiwa kujaza pengo baada ya watengenezaji wa silaha wenye makao makuu ya Umoja wa Ulaya kushindwa kusambaza silaha kwa haraka za kutosha kukidhi mahitaji katika uwanja wa mapambano. Urusi inaripotiwa kuzalisha makombora ya mizinga kwa robo gharama ya viwanda vya Ulaya na Marekani na inatarajiwa kutengeneza takribani risasi milioni 4.5 mwaka huu, ikilinganishwa na milioni 1.3 ambazo zilikuwa zimepangwa kutengenezwa na mataifa yote ya Ulaya ya Magharibi. Sijui kama mnanielewa maskini ya Mungu, yani Urusi wamejiandaa sana kwenye hii issue. Yani Urusi walijipanga kimkakati kabisa kabisa kwamba wanajua wanaenda kupambana na mataifa ya Ulaya ya Magharibi ambayo yamejivika kiremba, yamejivika ngozi ya kondoo kumbe ni chui kupitia mgongo wa Ukraine. Lakini sasa walichokutana nacho ni hatari zaidi. Yani unakumbuka niliwaelezeni kipindi cha nyuma sana kule kwamba nchi za Ulaya ya Magharibi zimekubaliana waanzishe mpango wa kukusanya fedha ambazo hizo fedha zitatumika kununua silaha ambazo zitapelekwa katika taifa la Ukraine. Sasa wakati wameingia hayo makubaliano, kuna baadhi ya mataifa ndiyo yaliyokuwa kinara ya kusema kwamba mpango huo ni mpango poa na ni mpango ambao utaidhoofisha Urusi. Mataifa hayo ilikuwa ni Ufaransa, ilikuwa ni Ujerumani, ilikuwa ni Uingereza, ilikuwa ni Marekani pamoja na mataifa mengine. Lakini kwa bahati mbaya, hayo mataifa ndio vinara wa kushindwa kupeleka hizo fedha kwenda kule nchini Ukraine. Wamejikuta mataifa ambayo yanapeleka hizo fedha ni yale ambayo hayakuwa yapo kipaumbele sana kama Denmark, Uholanzi, Canada pamoja na Ureno. Na hawa ndio wafadhili pekee ambao wamepeleka hizo fedha kwa ajili ya kwenda kule nchini Ukraine. Vipi? Bado hamjaona matobo wenzangu? Au nyie bado mnaona tu sehemu ambayo inavuja? Mimi ninaona matobo. Kwa hiyo mna kila sababu pia na nyie ya kutafuta matobo ili muweze kuyaona. Mtakumbuka mchana pia nilikuwa nimewadokezeni kitu kimoja ambacho nilisema I should tell you guys. Nchi wanachama wa muungano wa NATO walikuwa wamependekeza kwamba Ukraine inatakiwa iruhusiwe kutumia silaha ambazo zimekatazwa kuishambulia Urusi moja kwa moja. Na miongoni mwa hizo nchi ambazo zimeiruhusu Ukraine iweze kufanya mashambulizi moja kwa moja pale Urusi ni Finland, Uingereza, Netherlands, Ufaransa, Poland, Jamhuri ya Czech, Estonia, Latvia, Lithuania, Sweden, Denmark pamoja na Canada. Hao wamesema wameiruhusu Ukraine ifanye mashambulizi moja kwa moja katika taifa la Urusi kwa kutumia silaha ambazo wameipatia Ukraine, silaha ambazo zinatoka kwenye muungano wa NATO. Baba yenu wa kambo Vladimir Putin, kiongozi wa dunia, akasema mimi nitampiga yeyote atakayejitokeza mbele. Hapa nakumbuka wimbo mmoja umeimbwa wa watu wa Simba, wanasema sijui tutampiga yeyote ambaye atakuwa yuko mbele. Hii ni kauli ambayo ilizungumzwa na rais wa Urusi bwana Vladimir Putin. Support yako, nguvu yako inatosha kabisa kuni support kupitia 0769841465. Hiyo shilingi 10,000 ambayo unaona ni ndogo, ukinisupport basi ujue ina uwezo wa kufanya mambo makubwa sana kupitia kwenye chaneli yetu hii. Nyie ni familia, nyie ni ndugu zangu. Ni supportini ili tuweze kuendelea kupambana. Lakini pia nimeona ripoti moja ambayo inatoka huko Sweden, nikasema nayo sio mbaya kama nikawaambia, kwa sababu mnahitajika kupokea taarifa zote. Ebana, Uswisi imetangaza kuipatia Ukraine msaada wa kijeshi katika kifurushi kikubwa zaidi kuwahi kutokea cha takribani dola bilioni 1.3. Wizara ya Ulinzi ya Uswisi imetangaza kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi kwa Ukraine chenye thamani ya krona 13.3 bilioni za kule Uswisi, ambao ni sawa na dola bilioni 1.3 mnamo leo tarehe 29. Na hii inakuwa ni sehemu ya usaidizi mkubwa zaidi nchini Uswisi tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi pale Ukraine. Kifurushi hiki sasa kinajumuisha ndege za kufanya uchunguzi na udhibiti wa rada inayofahamika kama ASC-890, lakini pia watapeleka magari ya kivita aina ya Panzerbrand Wagner 302, makombora ya kivita, makombora ya kutungua zile drone, pamoja na vifaa vya kusaidia kutunza na kujaza maeneo ya kijeshi
Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi. Kifurushi hiki pia kinajumuisha fedha taslim, rasilimali kama ya mawasiliano kama satellite, lakini pia mamlaka za utafiti wa ulinzi. Hizi ndizo ambazo ya kule Uswizi ndio ambao wameweza kupeleka hizi fedha. Rais Volodymyr Zelensky ametoa shukrani zake kwa Uswizi katika duru yake hii ya usaidizi wa kijeshi, akisema kwamba mchango huu ni muhimu sana kwa ulinzi na ustahimilivu wa Ukraine. Pia ni muhimu kwamba usaidizi wa Uswizi sio tu kuokoa maisha ya Ukraine, lakini pia unasaidia kuhakikisha amani na usalama wa muda mrefu barani Ulaya. Tangazo hili linakuja siku moja baada ya Uswizi kutangaza kuipatia Ukraine kifurushi kipya cha msaada wa nishati chenye thamani ya krona milioni 615 za Uswizi, sawa na dola milioni 58.2. Serikali ya Uswizi inasema mapema mwezi Mei kwamba ilikuwa inapanga kutenga krona bilioni 75 za Uswizi, kama dola bilioni 7, kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine kutoka mwaka 2024 hadi mwaka 2026. Waziri wa ulinzi wa Uswizi anaitwa Paul Johnson amesema kwamba mwezi Machi majadiliano juu ya uwezekano wa usambazaji wa ndege za Gripen kwenda Ukraine yanaendelea baada ya Uswizi kuingia na kuwa mwanachama wa NATO, lakini bado hawajatoa ahadi yoyote ile. Uswizi hapo awali iliipatia Ukraine vifaa mbalimbali vya hali ya juu vya kijeshi, ikiwa ni pamoja na zile Archer self-drive howitzer pamoja na CV-90 infantry, ambayo haya ni magari au ni vifaru kwa ajili ya kupambana na silaha za Urusi. Hili ni jambo jingine ambalo nikasema tuendelee nalo. Uswizi nao wanachokitafuta, pengine halali yao wanaweza kukipata muda sio mrefu. Ngoja tuone hizi fedha ambazo wamepewa hawa majamaa kama zinaweza zikawasaidia ku move on. Lakini mwisho wa siku tunasema see you at the top. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.